Uko na Omwami Musalia kwa defense. Mzee Weta anashikilia midfield. Na kijana Hasla anapepeta pale striking. Hiyo timu inaweza haiwezi. Hiyo timu inaweza haiwezi. Alafu ati ile timu tunashindana nayo ati defender wao ni ule mzee wa Manyororo. Ule broker anaitwa nani? Ati ule broker anaitwa nani? Ni broker ama si broker? Ya sababu nilisikia akisema ati tukikuja Kakamega hatuwezi pata watu. Nyinyi ni wa Kakamega? Nyinyi ni wa Kakamega? Kila saa mimi naona huyo broker, mimi nakumbuka kile babu yangu aliniambia. Aliniambia do not listen to all old men. Hiyo maneno. Hata wajinga wanazeeka. Sio wazee wote ambao ni werevu. Huyo mzee mambo yake msahau. Ya mwisho, mimi nataka ku request hii team yetu ya team Kenya kwanza. Mimi ni kijana kama hawa vijana. I want to plead with you. Youth unemployment is a national disaster. Na ndio maana sisi tunakasirika sana tukiona rais wetu baada ya miaka 10 ya kumpatia kazi ati yeye anaita vijana kwa state house anaanza kuwauzia siasa ya ukabila. Hiyo ni ushenzi ama si ushenzi? Sio ni upuzi? Tunataka tuache tabia kama hiyo. And I plead with the leadership that is here. Many of these young people are jobless, hopeless, wanafungwana na fuliza, mshwari, sijui gani, tafadhalini. Wakati na ile inaitwa tala na branch, hata wananikumbusha zingine. When you get an opportunity, kwa sababu miaka 60, tumekuwa tukipeleka pesa, tunaweka kwa makampuni ziko kule Nairobi. Hiyo pesa safari hii, leta hapa mashinani kwa ground. Chukua hiyo 50 billion, weka kwa mkono ya vijana, tufanye ile kitu inaitwa bottom. Ati bottom. Ati bottom. Ya mwisho, mimi nimefanya kazi na huyu Cleo hii term kama senator. Last term tulikuwa na Halwale. Hawa ndume wawili wakishikana, Kakamega itakuwa ndani, haitakuwa ndani. Itaiva, haitaiva. Itapangika, haitapangika. Nikirudi Kericho niwaambie ni Kenya kwanza. Mumekubali hiyo maneno? Asante na Mungu awabariki. Thank you very much.